Shika hivi, unda hivi, pea hivi. Acha ni undie. Unda hivi. Nikali.
Unda hivi hili sina nani. Haya ingiza kwa chuma hivi. Hivi nani hivi. Meshika poa. Unua hivi chuma na hivi matano tena. Haya ingiza hivi. Haya kunja. Raisi. We are working on 1,000. Why are we even where is Jenga? Muya. So, you know, they are asking about the prior learning certificate. So we promised them. I'm told that working with Shofco, we've done about 200 between here and here. So these guys are saying, you know, we need to now scale it up. Hawa watu wakisha maliza wawe na certificate wanaweza kwenda hapa kwa so I'm requesting please kuji mkuwarudi watu register watarudi kile bado nakatwa na kini reflect nakatwa in HIF in SSF I think it's a